Tukirudi mjini Bukavu ambapo zaidi ya vijana 250 wamejiunga ndani ya chama cha UDPS jimboni Kivu Kusini. Vijana hao wanasema kujiunga ndani ya chama hiyo kwa kuunga mkono Rais Felix Tshisekedi na Alex Gisaro Mvunyi, waziri nchini wa miundombinu. Mmoja wao hapa aeleza. Mimi naitwa Kiraga Jean-Claude Leona. Niko resortisa wa Kivu. Voilà. Manifestation ambayo tuliorganize ilikuwa na lengo moja, ni kumsoutenir ministre d'état Alexis Gisaro Mvunyi. Ni membre wa huku kwetu kuweste na ni resortisa wa Sud Kivu. Tulipenda tumsoutenir na tuadhere mparti politike yenye iko amo na tusoutenir hata president kwa vizio yake. Parti politike gani? UDPS. Sasa tuambie, kwa nini mulifurahi kuadhere mwenye parti politike? Bo, tulifurahishwa kuadere kwa ile parti politike paske un ni parti yenye iko pouvoir na tunatarajia changement mingi kwa parti ile, kwani tunaona yeye autorite morale wa ile parti au president wa republique, parti yenye iko ndani anapiganisha kwa kuangalia gisi ya kutetea raia na kupiganisha shida mbalimbali za raia. Shida ni mingi, lakini nadhani kila mkaaji yeyote wa este au wa Sud Kivu anajua tatizo zilianza depuis wakati gani na zilitokea wapi. Sasa tuna msoutenir juu tumuende, tunamuonyesha kwani sisi ndio tunajua ilianzia wakati gani na inafikia wakati gani. Tutaendelea kupiganisha tukimuonyesha, kwani yeye iko na ile volonte ya kutumika, hata kama petetre kuko wale wengine ambao wanapenda kuenda wanamfungia njia ili asiendelee kutumika, lakini sisi tumeamua kwa kumsoutenir na kupiganisha ile vita yoyote au shida kadhalika ili ziishi. Hakuna njia nyingine. Na kuna hadithi moja wanakata huko kwa ukoo wetu au kwa babu wetu, wanasema mfalme hata kama wewe haumusuteni anaweza kamuue hata mama baba yako na anamuoa mama yako. Ni kusema ingelikuwa heri watu wote wasikilize, wakuje tukiadere kwa hii parti politiki, tujaribu kutia nguvu zetu pamoja na za president wa nchi ili tutafute amani sote pamoja. Yeye haweza akatafute amani yeye peke yake, kwanza hajue mingi kupitigenye anapitia huko. Kuna wale wa autorite ambao wanapana mahabari ya zizuko za kawaida au za ukweli, lakini tukimuunga mkono tutamuonesha kila kitu mahali ambapo kilipo ili tupate kutafuta amani sote pamoja. Sherehe hiyo iliendeshwa ndani ya chumba cha mkutano cha Laman, kisha maandamano iliyoendeshwa tangu Place Mulamba hadi pa Mobile mjini Bukavu.